Mimi nilikuwa na hii shida ya fistula, imechukua mwaka mzima. Wakati nilifanyiwa operation ya kutolewa fibroids, ikapatikana ni wametemba na my urine bladder. Ndiposa hiyo shida ikaanza, mkojo ulikuwa inapita tu, nilikuwa navaa pampers kila wakati. Ndiposa hata marafiki, majirani, marelatives wote, wakati waliona hii shida walinitoroka. Nilibaki tu na mume wangu, pamoja na mama yangu ndio walinisaidia. Ndiposa ikakuwa bahati mzuri, nikapata message kwa simu kwamba kuna foundation, Mpesa Foundation inasaidia mama walio na shida ya fistula, mkojo kutoka. Ndiposa nikapata, nikakuja hapa Webuye, nikapata kusaidika, nikafanyiwa operation. Saini kwa sawa, nashukuru Mungu kwa yale walinitendea, saini mepona.